Rais, tumeshukuru sana kwa sababu kura yako ulipea baba Raila Molo Dinga na ukamweka mbele. Kwa hivyo kura yangu yote paka nguo yangu yote umechukua. Ya pili, tuko na furaha tele kwa sababu uliteua mawaziri wawili kutoka eneo hii. Kwa hivyo rais, sisi ndio watu. We have the number. Mtego yote ile imewekewa tukaingia kwa Panya route. Niko ndani, ndani, ndani saidi. Asanteni saidi.